Shida ya kwamba ya wanyama ambayo tunaipata ni kwamba kusema la kweli hakuna hatua ambayo inaichukuliwa na shirika la wanyama pori kuhusiana na athari kubwa ambazo wananchi wanazipata mashinani. Sasa hili tunajua wazi labda limechangiwa na sheria, sababu hata wananchi wao huishia kulalamikia kwa maofisi husika na kwa viongozi wa kisiasa. Napozungumzia ni kwamba kuna tatizo kubwa katika sekondari ambayo imejengwa eneo la Mlewa katika eneo la Kaloleni Ward. Fence imevunjwa yote na ndovu. Na pesa zilizotumika kujenga hiyo shule na hiyo fence zilikuwa ni pesa za CDF. Sasa tunakuta kwamba wale ndovu wamevunja fence yote na ripoti imepelekwa KWS, lakini hakuna hatua yote imeweza kuchukuliwa. Sasa la msingi mwananchi anauliza, kwa kamati kama hii ya bunge, mwananchi anaweza kuelezea matatizo yake, lakini anafikiria je, kamati hii inahusika na malalamishi tulionayo tupate suluhu ama ni swala la sheria? Tumekuja kugundua kwamba ni swala la sheria na nina imani kwamba mtatusaidia. Kwa hivyo katika swala hili, jambo ambalo kubwa mwananchi anatatizika nalo ni public participation ya haki zake kisheria dhidi ya udhalimu anaoupata kwa mnyama wa pori. Kwa hivyo wananchi wengi hawajui. Kwa hivyo tungeomba tafadhali kwa uhamasisho kupitia kwa wawakilishi wa kisiasa na shirika la wanyamapori, ili wananchi waweze kuhamasishwa, ili waweze kujua haki zao wataweza kuzipata vipi. Sahihi shule hiyo watoto wakisoma wanasoma kwa shida, mpaka hata sasa ingine pia madarasa niyo lessons pia zinakuwa cancelled, sababu ndovu wengine wamezaa na ndovu akizaa hizo ondoka hapo mpaka muda fulani aweze kuhama na mtoto wake. Sasa hilo jambo limegusa wananchi, na tuliposikia kikao kama hichi ambacho kweli wananchi wako na hamu kubwa sana ya kusikia je hatma ya kikao hiki ambacho ni ya kamati ya bunge, je kitakuwa na suluhu gani. Kwanza ningependa kurudisha shukrani kwa mbunge wa Mwatate, mbunge wa Voi, ambao kweli wameonesha mfano mzuri na wamejaliwa kuwa katika kamati hii, ambayo kamati hii ndio swala la Mtaita linamgusa zaidi, sababu Mtaita amezungukwa na wanyamapori. Pili, jambo lingine ambalo ni lizito kando na athari ya mnyamapori ni swala la ajira. Hatujui hawa watu ambao wanaofanya kazi ndani ya KWS huwa wanaandikwa wapi na ni lini. Yaani sisi tunakuta wafanyikazi wanakuja tu from Rift Valley, Central Province, Nyanza, lakini Wataita hatuoni. Sasa tunataka tujue mahali wafanyikazi huandikwa KWS, huandikwa Nairobi ama huandikwa wapi? Sababu sisi wengine kama Voi twashukuru twapata wapangaji, lakini na mimi najiuliza swali, huyu mpangaji ninayempata ana wafanyakazi wapi bwana KWS? Nikimuuliza anaambia atoka Kisumu. Huyu kutoka Kisumu mpaka hapa, na sisi anga umeandikwa nini? Hatumeandikwa juzi new recruitment. Unajua maskini hawafichi. Sasa na mimi najiuliza na roho, hii new recruitment ilifanywa wapi? Sasa Wataita sisi tumekuwa ni watu tu wa kukaa barabarani kuuzia tomato watu ambao wako na payslip, ili hali na sisi tungepata fursa na sisi vijana wetu na watoto wetu wakaandikwa kazi hapo ndani. Kwa hivyo tafadhali, ukabila ulio ndani ya KWS unatusikitisha. Ukabila it is too much. Na hiyo tunaona tafadhalini kama jamii Wataita kupitia kwa kamati hii ya bunge muweze kutushirikia. Swala la KWS Training Institute iko kaunti ya Taita Taveta Manyani. Lakini utakuta vijana watazungushwa hapa uwanjani, watachukuliwa wawili. Kaunti ya Taita Taveta nzima watu wawili. Na ukichunguza utapata pale kuna wakamba 20. Sasa tuuliza, kwani kuna uwanja tofauti? Yani tunashindwa ile kuulizwa. Lakini swala tunaulizwa ni kwamba jamani, Mungu alileta ukabila ni amani ya ulimwengu. Na tukitaja ukabila si kwamba ni matusi, sababu ukabila ni kama utaifa, sababu tunaogopana. Mkiogopana mtaheshimiana, mkiheshimiana mtapendana, katika upendo kuna amani. Lakini huu kabila tusiutumie vibaya, sababu Mtaita nchapu cha mwane dotuni, mtu ameshika dini sana, basi yeye anaubizwa left and right, itakuwa ni jambo la kusikitisha. Tunasema kwamba watoto wengi wa Kitaita wangesaidiwa na pesa
za kutoka KWS kwa mtoto mwerevu mtaita. Watoto wengi wangesoma. Sisi mimi mahali naishi, naishi eneo ambalo kila siku ndovu usiku wako kwangu. Ndio maana ninafuga mbwa zaidi ya 20. Ili wananipatia signal ndovu wanakuja kimbia ndani. Mimi ngisikia mbwa analia mimi nakimbia ndani. Maana yake najua wenyewe wanakuja. Wamenipasulia tangi ya maji. Nikienda nikiripoti nani atanilipa. Lakini haya yote ni kwamba kwa nini sisi tuna mapenzi na hawa viumbe? Lakini wale wanaosimamia hawa viumbe hawana mapenzi nasi. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba kama ndovu tunazipenda, maana yake kusema la kweli, vita vilivyo hapa si kati ya mnyama na mwanadamu, vita vilivyo hapa ni mnyama peke yake. Maana yake huyu mnyama ndo anamfuata mwanadamu. Sio mwanadamu anafuata mnyama ndani ya paka. Sasa swali ni kwamba inakuwaje leo inasemekana kuna vita kati yangu na mwana. Mimi sina vita na ndovu. Ndovu ndo ana vita na mimi. Maana yake ndo ananifuata, anakuja ananiua. Sawa basi, mtu ameuawa. Utakuta KWS atakuja pale kumfukuza ndovu. Yule mwanadamu maiti aliye pale atakuja kubebwa na polisi. Siku ya mazishi angaa kuona KWS amekuja. Angaa wameleta tu kilo 50 ya mchele, utawaona. Sasa tutaanza kwenda mbio kwa mbunge, tutaenda mbio kwa MCA ndio atupatie mchele twende tukasimamie mazishi. Hata kutoa transport, hata hawana habari. Lakini sasa nashangaa, sijui ndio training wanatrainiwa hivyo ama sijui ni vipi. Sawa sawa. Lakini naona kwa hayo machache nasema tafadhalini mtuangalie kama wanyanyahoi na mtusaidie katika ajira na masuala ya wanyamapori.